ndani ya Alshifa viwanjani ukiwa nami presenter Hartman, nyuma ya kamera ni John Vincent. Na siku ya leo ndani ya Chani Ground tumekuja kupiga exclusive interview na mshambuliaji wa kimataifa Ismail Dunga ambaye hivi sasa anacheza katika klabu ya Sagan kule Japani. Na kwaje bro? Safi kabisa. Mambo shwari? Shwari. Kwa wale ambao labda wakujue Ismail Dunga ni nani? Ismail Dunga ni mtu wa kawaida tu sana, but kwa ufupi majina yangu ni Ismail Salim Dunga. Yeah. Nimezaliwa hapa hapa Chaani. Nimekuwa tu hapa. Nimeanza kama vijana ambao wanaona hapa kwa kucheza hapa. So, labda umeanza kucheza mpira kwa gani na labda ni club gani hizo ndogo ndogo ambazo unaweza kuzipitia? Umri nimeanza kucheza nikiwa na kidogo sana, I think kama 5 years nimeanza kucheza bodi kwa miaka 5. Klabu nimecheza klabu mingi. Ona, so nimekuwa nimecheza kama klabu kama Admiral hapa town, nimecheza Sparkian Stars, nimecheza Madari, nimecheza Tusker, Sony Sugar hadi kumaliza hizo timu hapa Kenya. Sasa nikaenda kucheza professional. Kabla hujaenda nje, nasikia kuna wakati hapa ujambo hapa ukaachana na mpira ukaenda katika masuala ya kuwa namba ama conductor. Ilikuwaje wakati ule mpaka ukaamua kuacha mpira na kuingilia masuala ya conductor? Ni challenge kwa kama sio mchezaji. Unajua pia mtu katika familia ambazo zilikuwa nzuri, lazima kuna ups and downs. Nikitoa kwanza sema hilo kitu kinitoa nje mpira kidogo, lakini pia nikawa set nimetoka kabisa. Ilikuwa pia niko sometimes napiga manamba, alafu pia kidogo narejea na kutiza. So labda kipindi hicho ambacho ulikuwa kwa manamba alafu narudi tena uwanjani, tupe tu taswira kidogo kwa vipi? Kwa kweli ilikuwa ngumu sana. Sema ile tu sasa ni kitu ambacho ni kama ni kitu ambacho napenda, so iko ndani yangu. Hakuna vinyaweza tu nikaiacha. Ile time kidogo napata pia nikipiga kazi. Kama nikishuka mchana hiyo ni ile mazoezi. Hiyo ni kwa challenge tu kupata. Sometimes kama kitu nataka ile na passion kabisa. I think pia Mungu anakufungulia milango. Na ilikuwaje safari yako kutoka Kenya hadi kufika Japan kuanza kucheza mpira nje ya taifa? Imekuwa ngumu, safari yako rahisi. I thank God kwa sababu pia nimekuwa nikipigana sana, but nashukuru pia nimefikia saa hizi, at least naweza support Kenya mwingine. I think ni kwa sababu na unapokuwa kama Japan, masuala ya lugha inakuwaga vigumu sana. Je, una survive vipi? Ni kwa adapt tu. I think kila kitu inaweza tu adapt kwa sababu tumeona wachezaji wengi Kenya wanatoka, lakini wakienda kule wanashindwa, wanarudi haraka. Lakini kwako tumeona umejaribu, umekaa kiasi, labda siri ni gani? Hiyo tu kupambana na kuwa mmoja kwa Alex Sanga na kwa Kadisi. Lazima tu kwa Kadisi. Ni moja muhimu sana. Kama kama Victor Mugabe wa Nyama alipojua, alisema alipotoka Kenya alipokwenda kule ni kama alianza mpira upya. Je, unazungumziaje kuhusiana na basics za vijana wetu, ground zetu na kule, ule utofauti uko vipi? Utofauti kusema kweli mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia in terms of facilities, hizo ni vitu ambazo watu tuna lack sana timu zetu nyingi. Kama hizi academy ma youth kuanzia mwaka 12 hadi 13 hadi huko juu inahitaji hizo facilities sana. So hiyo ndio kitu moja kwanza ya kosi. Kwa jamaa ukianza kule anaanza kutoka kiwadogo, wako na kila kitu. So kwa maana hata sisi tukienda kule inachukua time mingi sana kwa sisi kuadapt. Labda zungumza na yule kijana ambaye yuko mtaani sasa hivi anacheza bola, kuna ndoto, zungumza naye. I think kitu ambacho naweza sema tu give up, naona sasa ni ile pia uko na morale na mazoezi, na pia uko unasikiza kitu ambacho kocha wako anakuambia. Lakini nyingine pia ni discipline, kama vile nilivyosema hapo nyuma. Discipline ni kwa maana sana. So lazima uko na discipline na pia ujiepushe na hizi vitu mingi za mitaani kama miadarati. Na sasa hivi anaingia na kuendelea na kula mikoka, unakuta mabangi na vitu vingine. So I think discipline, hiyo ndio kitu moja ambacho nasema, hiyo yote ni discipline. Ni sababu gani ya kuja kuamua kuonyesha kwa jamii na kufanya kufunga Super Cup? Ni kitu ambacho ni mwaka pili sasa tunafanya hivi. So na kitu ambacho najaribu kufanya ni ndio hiyo jambo la sema jaribu kwa kitu kama vijana wako busy. Waache kufikiria mambo mengi. So hiyo ndio najaribu kufanya. Labda wewe umetoka kupitia michuano kama labda atakuwa unaweza kushika vijana mmoja wawili na
kuhakikisha kwamba unawainua pale juu. Yeah, hiyo ni target. Tunajaribu kuangalia kuna kama kijana mmoja mzuri hapa ni mara tukamsukuma kwa hali pia anisaidia anza familia kusaidia familia yake. I think hiyo ni target. Kwa neno lako la mwisho zungumziana na kijana ambaye anafanya michezo kusana masuala ya kukata tamaa. Kwa moyo nasema don't give up. Unajua kama unasema usigive up. We work hard. Your challenges zitakuwa lakini work hard. Jaribu tu ujitume vile utakavyoweza. Hiyo kidogo mbona fuata ni sawa. Pole nikukatize lakini labda tu unaweza kutupa beat zile challenges ambazo uko unapitia. Juu watu wengi wakiangalia Dunga kule juu sasa wanamwongelea kule juu lakini wakiwa huku chini hawakujua alikuwa ni Dunga gani. Labda unaweza tu kutuchapia ka story ka moja ka. Challenges ni mingi. Challenges ni mingi sana kwa pole. Changala sasa ni mimi pia story ya wachezaji wengi sana kianza kina Cristiano wamekuwa na challenges tu hata kwa wadogo. So challenges zitakuwa tu. Kwa goal kuna up and down. Na si ati pia tukifika huko juu pia vitu zitakuwa rahisi. Pia huko juu ukifika vitu zitakuwa ngumu zaidi. So lazima tu ujue hiyo challenge itakuwa kuanzia hapa chini hadi huko juu. Ni tukio gani ambalo lishakukuta katika career yako na likakusema hili sitawahi kunisahau? Matukio yako mengi. Siwezi kuexplainia ni gani na gani. Nikiweza kusema nitacha mengi sana. So I think ni mengi sana. Yeah. Na labda zile changamoto za ubaguzi kule nje ushaanza kukumbana nazo labda na kukumbana nazo na dini nazo vipi? Na hiyo ndio part of hiyo challenge za kwamba nasema. So zitakuwa mingi. So lazima tu uko tu strong na uprepare mind yako. Ujue challenges zitakuwa. Kuanzia hapa chini hadi huko juu. Kama unataka kucheza ball iko na challenges. So lazima tu uko na hiyo roho. Umalizia na mafanzi wako labda kuelekea na msimu mpya ambao unaelekea kule mafanzi wako. Ni kumsupport tu na pia kusupportia mavijana wengine. Si lazima unisupporti mimi. Pia kama unaweza supportia mavijana wengine itakuwa sawa. Hiyo kwangu na kwa sababu kabisa. Asante.